Hello habari, mimi naitwa Yassin Zidikheri na hii ni Swahili Tutorials. Leo katika Adobe After Effects tutaangalia hiko tulichokiona hapo mwanzo. Kwa hiyo moja kwa moja hapa nimefungua Adobe After Effects na niko ndani ya composition yangu ambayo nimeita number 1. Tunakuja hapa juu, tunasema layer, tunasema new, tunasema solid, hapa natengeneza background, tunasema BG. Hapa rangi ninayoitaka, nataka rangi iwe kama nyeupe fulani hivi, nasema okay. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tutakuwa tuna background yetu. Nafanyaje hapo? Nakuja hapo kwenye shape layer, nachukua hii ellipse 2. Ellipse 2 hii itanifaa. Kwa hiyo nafanyaje? Nakuja hapa na nachora, na hold alt na shift, nachora cycle fulani hivi. Hivyo moja kwa moja hii na right click, nasema rename. Kwenye rename hapo nakuja naandika dot 1, manake hii ni dot yetu ya kwanza kabisa. Nasema control D, manake na duplicate hiyo, bila shaka nakuwa na dot 2 lakini ziko ndani ya position moja. Nakuja hapa moja kwa moja kwenye background na click hiyo background, moja kwa moja inaonyesha kwamba katikati ya background ni pale. Nasema control R ili nipate rula zangu hizi tunazoziona pembeni hapa. Kwa navuta rula zile ili nione katikati ya screen yangu ni wapi. Katikati ni hapo na mimi ndipo napotaka kupatumia. Kwa na click hiyo dot 1 na dot 2 na kuja kwenye hii plugin yangu inaitwa move anchor point na position anchor point katikati hapo. Alafu nafanyaje? Kuja hapa na zoom, nachukua hizi layer zangu zote mbili na zisogeza mpaka anchor point hapo katikati kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja nakuwa na point zangu hizo, dot zangu mbili ambazo ziko katikati hapo. Kwa tunakuja step inaofuata. Nafanya tunasogeza mbele kidogo hapa hivi. Tunasema tunachukua zote mbili hizi, tunasema P maana yake position. Na click position hapo maana yake position ianzie hapo. Alafu tunasogeza kidogo mbele hapo kwamba iende juu, iende chini. Dot 2 ishuke chini kidogo, nazo tukasema hapa dot 2 plus 250. Kama dot 2 hapo isogie chini 250, lakini dot 1 hii tuseme negative 250. Maana hiyo itaenda juu 250, lakini tunaona kama zimesogea mbali sana. Tuseme hii kutoa tulisema 250 mara ya kwanza, tulisema plus 250, kwa maana yake sasa hivi tuseme kutoa 50. Lakini hii tulisema negative 250, tuseme plus, tutoe kwanza hii, tuseme plus 50. Kwa tunaziona hizo zinaanzia hapo tap tap namna hiyo. Lakini kuna ule mstari wa katikati ambao upo kwanza, tuseme tuchukue hizi keyframes zetu, tu right click, tunasema keyframe assistant, tunasema easy ease. Unakuja hapa kwenye speed graph, kama uone speed graph na right click, unahakikisha kwamba hapa edit speed graph iko selected. Kwa tunachukua hiyo, tunavuta hapa kidogo pap, na hii pande upya tunavuta kidogo pap, tutapata kama pyramid fulani hivi. Basi tunakuwa tumeridhika hapo. Kwa tukiangalia animation yetu kwa ufupi tu, tutaona kwamba imekuwa hivi na tushaanza kupata kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo tuna mstari fulani ambao unatakiwa uwe umechorwa hapo. Nasema layer, nasema new, nasema solid. Hapa tunachagua rangi nyeusi na hapa tunasema line 1, mstari wa kwanza, tunasema okay. Moja kwa moja tunakuwa na background yetu hiyo. Nakuja hapa kwenye effects and preset, tunachagua neno beam, nachukua hii beam iliyokuwa ndani ya generate, tunachukua tunayangusha hapo kwenye line 1. Kwa tunaona kuna mstari fulani umetokea hapo. Tunakuja hapa tunasema rangi nyeusi, tutaki gradient, tuna click na hiyo sema rangi nyeusi. Hizi ni properties za beam. Kwa hiyo tunaona hapo kuna mstari huo umetokea ambao uko katikati hapo. Tunafanyaje huu mstari? Tunataka huu mstari point moja, starting point yake iwe attached na dot yetu hiyo. Lakini point namba 2 pia iwe attached na point yetu hiyo. Kwa tunafanyaje hapa? Tunakuja hapa kwenye starting point pamoja na ending point. Kwa tunakuja kwenye start point hapa kwenye hii saa yetu hapa mwisho, tuna hold alt, tuna click hiyo moja kwa moja hapo, tunaona starting point imetupa expression fulani hivi. Kwa tunakuja hapa tunachukua hii sehemu hapa. Hii sehemu pick whip, wanazita pick whip ambayo iko kwenye starting point. Tunaivuta hii pick whip, tunakuja nayo mpaka chini kwenye dot 1. Kwa tuangalie kwanza hapo. Tunachukua hii pick whip tunaivuta hapa ndani ya dot kwenye position 1. Kisha tunakuja kwenye ending point hapo. Nasema alt, click hapo hiyo saa yetu. Ending point ya pili tunachukua hii, tunakuja hapa tunaiweka kwenye position 2. Kwa moja kwa moja hapo tuna mstari wetu kama huo. Kwa tumifunga hii, tunaangalia hapo. Unaona? Lakini inaonekana mstari haumaliziki, maana yake length yake ni ndogo. Tunaongeza length hapo mpaka pale. Je, tutaona hapo inakuaje? Namna hiyo. Kwa moja kwa moja mstari wetu unafuata point ya kwanza inafuata dot 1 na point ya pili inafuata dot 2. Kwa hiyo inavyo expand ndivyo line yetu inavyokuwa imejichora. Kwa tunafanyaje sasa? Tunaongeza unene kidogo wa hii softness hii. Kwanza tutoe, tuweke 0. Hatutaki softness iwepo, lakini pia tunakuja hapa kwenye end thickness hii pamoja na starting thickness, labda tuziongeze, labda tuseme plus 10 hii. Lakini pia hii tuseme plus 10. Kwa inakuwa kama nene fulani hivi. Wengine wanapenda hiyo nene kidogo, wengine hawapendi hivyo. Kwa moja kwa moja tunaona tuna mstari wetu ambao umejichora. Tap unajichora, tap unajichora. Kwa tunafanyaje? Tunataka tutuhamishe sasa, tucheze na positions, tuhamishe kutoka position moja kwenda position nyingine. Kwa hapo nakuja kama hapa hivi na click huko pembeni, maana keyframe hizo zitajiduplicate hapo. Na hiyo kwa botap tutachukua hizi, tunasogeza mbele kidogo ili ionekane kama iko faster. Namna hiyo. Lakini ikifika mbele hapa kidogo, basi position iwe imebadilika. Position yetu hii badilike kidogo, tuseme zisogee upande mmoja kwanza kidogo. Tunaweza kusema plus 400, na hii tukasema plus 400. Nataka niende na vipimo, ndio maana unaona na tumia plus ndani ya expression. Lakini staki hii imeenda yote, pointi zote mbili zimeenda kwa pamoja, na pia tutaki ziende faster hivyo. Kwa tunasogeza mbele kidogo, tutaka tupate smoothness fulani hivi. Tunakuja mpaka hapo, tunaifanya hii iwe kidogo kama inawai hivi. Tunaona kwenye pointi zetu kama zinacheza vizuri hivi, tap tap, namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tunataka iweje? Tunakuja tunaangalia kwanza hapo. Unaona? Tunakuja mpaka hapa hivi. Tunakuja tuna duplicate hizi, tunasema na click hapo mwisho tupate duplicate ile ule utulivu wa keyframe. Kwa hapo pap mpaka hapa itakuwa keyframe hizo hizo. Lakini kutoka hapo sogeza mbele kidogo, tukaja hapo tukasema negative 800, maana yake kutoa 800, kutoa 800. Na hapa pia tunakuja nasema kutoa 800, maana yake ni hivyo. kwamba tap inaweza ikaja tap kienda hivi karudi huko, lakini ikiwa narudi pia isirudi hivyo, irudi kidogo kwa mwembo hivi kama moja iwe inachelewa hii. Tuone inakuaje hapo. Tunaona haijakaa vizuri hapo. Kwa tunasogeza hii kidogo. Afu hii tunaingiza kwa ndani hivi. Tuone mpaka tupate kitu ambacho sisi tunaona kiko sawa. Namna hiyo. Kwa hii hizi ambazo ni duplicate tusogeza mbele kidogo ili ikae kidogo. Afu tunakuja tunasogeza hiyo. Kwa tutaona inakuaje. Namna hiyo. Namna hiyo. Kwa tunaona hapo tuna kitu ambacho kinacheza hivyo tap tap kinaenda huko, lakini tunataka hapa katikati kwa kuna maneno yetu ikiwa inaanza hii tap, ikiwa inaanza hapo kuna maneno yanasema dots and lines. Tunakuja hapa kwenye text tunachukua font inaitwa the light font TT, na click hapo tunaandika hapo dots plus lines. Dots plus lines, tusiache nafasi sana hapo. Dots plus lines inakuwa hivyo. Kwa tunaichukua hii, kumbuka tutaki iwe nyeusi, tutaka iwe nyekundu. Kwa tuna click hapa, tutachagua rangi yetu kama nyekundu fulani hivi, nasema okay. Kwa tunakuwa nayo hiyo, na zoom in ili tuone kama hii imekaa kati kweli. Tutaka hii plus ndio ionekane hapa kati, kutokana na ile video ambayo sisi tumeshaiona mwanzo. Lakini sio lazima utengeneze vile. Kwa inakuaje? Inakuwa hivi. Namna hiyo. Tap tap. Lakini hii tunataka tukaipunguza size. Tutaipunguza size tap iwe ndogo kidogo. Sio kubwa. Namna hiyo. Tuangalie tena kama plus yetu iko katikati. Haipo katikati. Kwa tunakuja tunaisogeza mpaka ifike katikati hapo. Lakini tunaona hapo sisi ilikuwa ikirudi huku mwisho moja kwa moja haya maneno yanakuwa meusi. Kwa tunafanyaje? Yanabadilika na kwa black. Tunafanyaje hapo? Technique gani tumetumia? Tunachukua text nyingine tunaduplicate, tunasoma control D na kuna text kama hiyo, lakini hii tunaifanya iwe na rangi nyeusi kabisa. Tap. Namna hiyo. Tunakuja hapa tunaangalia tap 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 inaondoka. Lakini ikiwa inaondoka ikifika hapa, maana sisi tufanyaje? Tuchukue box fulani hivi tuchore. Chukua hii kwa rectangle tu hiyo kawaida. Tunachora hapa tap. Tunafunika ya maandishi tapaka hapo hivi. Tunafunika, tuna right click, tuna rename hapa, tunasema cover. Na kia moja kwa moja hapo tutakuwa tuna cover yetu. Tunafanyaje? Maneno yetu ya pili haya, nakuja kwenye track mat hapa, kama uione track mat unakuja hapo na toggle switches. Hapa unasema toggle switches kama iko hivi, maana yake toggle switches inatakia hiyo. Track mat tunakuja hapa tunasema alpha mat cover tap, kwa maana yake itatokea pale tu ambapo ile cover ipo ndio itatokea na hii rangi nyeusi. Kwa tunachukua hiyo, tunachukua hii pick whip, tunaihold pick whip hii kwenye position .2 au .1 pia sio mbaya. Tutachukua labda .1, sawa. .1 itakapokuepo na hiyo ndipo itakapokuepo, maana yake tutaona kitu kama hicho tap tap tap. Unaona hapo? Lakini tunaona kwamba inafuta hii, inakuwa inatokea kwenye hiyo line. Umeona hapo? Iko kwenye lines hiyo, inatokea hapo tap. Maana yake tunataka ikiwa inakuja mpaka hapa hivi. Mpaka hapa hivi ndio hii iwepo, hii ikava iwepo. Kwa maana yake tunaikata ikava, cover itatokea kuanzia hapa kuja huko, lakini kwa mwanzo itakuwa hamna, tuna hold alt na ile bracket ile. Kwa tuna kata hiyo, maana yake hii itatokea pale tu ambapo cover ipo ndio itatokea rangi nyeusi, maana yake tutaona kitu kama hicho tap. Umeona? inataka practice. Ukipractice mara nyingi utaona kama unaanza kuelewa. Kwa tunaona hapo, kwa maana yake hili box linafuata position ya dot 1. Fuata position ya dot 1, maana yake dot 1 ikiwa haipo na inakuwa haipo. Lakini vile vile tumefanya kwamba dots plus line, ile text ambayo tumefanya rangi nyeusi, ile tumealphamat kwenye cover. Maana yake itatokea pale tu ambapo cover lipo. Ndio maana huko wengine ambapo cover linakuwa hamna, inakuwa hiyo nyeusi, lakini cover ikianza kutokea tu basi inakuwa nyeusi. Maana yake cover hapa lipo. Waje tuweke hii. Unaona cover lipo hapo. Na hii tukiweka cover utaona cover linasogea na hiyo. Unaona namna hiyo. Kwa hapa tunaona kabisa kwamba cover inatakiwa kuwepo. Tunaona kitu kama hicho. Kinakuwa kitu kizuri. Lakini mwishoni hizo zote zinatakiwa ziwe zimefunga. Kifika hapo zifunge zote. Sogeza mbele kidogo kama hapo hivi. Tufanye tap. Tap na keyframe tunajirudia. Hapo tukisogea hapa mbele kidogo ndio tuseme 542. 542 tap. Naona mko zote 542. Kwa tunaona kitu kama hiki ndio tumetengeneza sasa. Namna hiyo. Bila shaka hapo umejifunza technique mbili tatu ndani ya tutorial hii. Mimi naitwa Yassin Zidikheri na hii ni Swahili Tutorials. Tuendelee kuwa pamoja, subscribe, like pamoja na kushare video zetu. Mpaka mara nyingine tuendelee kuwa wabunifu.